Nimaka before Nango, just like any tacky, wherever Nita eat a bossy. Oh, Makaye, oh, Makawe, Nitake, Nitake, Penny, Nita eat a bossy. Oh, Makaye, Nimaka before Nico. One of Bunny Piggy landlord is winning with a lab. Bunny Piggy landlord. Wamewa Masai hapo wanapeleka watu mbio kwa floti ni sipendi. Report, report, lazima tupige report kwa landlord. Kwa nipigie landlord. Hello. Hello, sir. Hey, landlord. Uko salama? Eh, pia mimi niko salama ndugu yangu. Ah, wewe unajua ulikuwa mjanja bwana ukanunua nyumba kwa tulikuwa na waziwazi bwana vile nyumba zinapomelewa. Watu wengi wamepomelewa kwa riparia. Eh, wewe ulijenga nyumba kwa pili mzuri sana. Kitu imebaki ni kuigonga ukuta na block. Azizi hatujapomelewa. Eh. Ah, hiyo rent nilisema ilibaki tu kidogo kitu mwezi moja tu nitasukumi nitapatia udigo tu. Sasa landlord mimi niko na jambo. Unajua nikikupiganga mbiu za mbio ya mgambo ya kelea una jambo. Nikikupigia hata sasa niko tu kwa kibarua. Nilikuwa nafaa nikupigia asubuhi nikasahau. Kuna kitu imekuwa ikitusumbua hapo kwa umesikia udigo aliyao Masai. Udiwa leo Masai. Kuoa Masai sio zida, la zida ni kututisha tisha bibi yake anatutisha kila saa akizikwa na mori, akizaa kunywa sekete ni kutisha watu na mori. Na mizale. Juzi alisema ati alikuja hapo akinitisha. Na mizale bwana landlord, mizale bibi yake ateka anatisha watu kwa plot. Mpaka mimi mwanaume mzima ananitisha na mizale. Alinitisha hapo ndio nilikuwa nakupigia ombio diwa kama hezi ama hiyo. Heri sasa uniweke nikiweke ateko diwa ame tu kwa hiyo plot. It is not a mass. The big question tonight, muona mwanamke bibi ya mtu anakuja kuitisha watu. Kila sana muona tu akikoroga hizo dawa za Masai hapo. Itakuja kuita hata wanyama na za hii unasikia hii maji imeleta mpaka crocodile. Itakuja kuleta hiyo wanyama kwa hiyo plot na ituume. Alioa Masai. Masai anatutisha, hiyo sio hesima, hiyo ni hesima ndogo kabisa. Alikwambia zilizi mambo na kutolipa, kitu nakwambia, odiyo anafaa toke kwa hiyo plot, kama hawezi kutafuta bibi mupya. Hiyo sio bibi ya kuoa. Sio bibi ya kuoa, anakaa mpaka saa sita usiku. Sijui anachunga nini hapo, kama anachunga bizini. Amegeuza odiyo sikuizi anafaa sekati hiyo leso ya Masai. Kazi yake hata hawezi piloti, yeye ni kuruka tu ati yeye anafundishwa kugonga shingo, kuruka na shingo. Si ati nakusumbua wewe pia landlord, wewe pia unakuanga decide ya udiwe sana. Si ati nasumbua aje na pesa ya rent. Wewe kila sana nikikuletea ripoti unanigeuzia, mbona unanigeuzia? Hiyo nyumba yako nikitoka nani atakulipa? Ulimwambia ni amise aje, nikikwambia udiwe bibi yake anatutisha na mizale kwa piloti ni mbaya. Wewe pia sijui unakuanga landlord wapi. Mtu ule tena ndo anakuletea kizirani alafu ni jambo, alafu wewe unageuza. Sijalipa miezi tatu nini, ulituma watu walikuja na polisi kitu gani? Wadi huyo bibi yake walisema ataita mabrada yake kwa hiyo plot. Mimi nimekaa hapo for so long. Sasa nakwambia wewe unanigeuzia ni uliniletea polisi sasa ni utakuja peke yako. Anakuja napanga na marungu na sijui nini yote, yani wanataka kunitisha. Nikikwambia tena mimi ndio mbaya silipangi rent. Silipangi rent kwani nimekuwa nikiishi hapo bure. Wanawacha kutisha watu bwana.
Wewe kila saa umetuma polisi hapo wanizumbue, ni mtu anazumbua watu kwa plot. Unajua saa hii watu wataki hata kuninia hapo. Juu vile huyo mazai anatisa tisa watu hapo. Nitahama ukitaka kuhama bwana. Mimi hata hiyo nyumba yako hata iliachwa tu kidogo dumini. Mimi nimetetea ikitaka kubomolewa unazaa unaletea mdomo. Si mimi ndio hii mdomo yangu ndio una hii mdomo yangu ndio mnasema hapo ndio nilitetea chief akitaka kuweka X. Chief si alikuwa anataka kuweka X kwa hiyo nyumba. Wacheni kudharau watu ikijua ni landlord. Mabati pia ni kitu ya kunitisha naye atuwe ni landlord. Hizo ni nyumba unaniambia. Nakwambia kuna mazai anatutisha kwa plot unaniambia zilipange nyumba. Wanda huko bwana. Nitahama hapo in next year. Nitahama hapo next year. Nitahama. Wacha kuniambia ati wewe nakwambia kuna danger in the building na unauziki. Bana do the do before the do does. Ulileta police next time leta hata ulete hata waganga. Wenda bwana. Kwani nani nimeishi hapo mara ngapi? Wacha kuniletea mdomo. Wenzako si mko na America na wamejenga mabungalow. Wewe unaweza plot za mabati hapa. Umejenga mabati mingi ya pesa kidogo kidogo atizaza uokote pesa. Wacha kunipigia mdomo. Kuja unifukuze. Ila zani kimpatia story ya maana ya plot ya nageuza. Huu ni landlord gani? Waliza wekewa tu fitina. Fitina. Diaro ni mbaya. Diaro ni mbaya. Wacha wakae na hiyo baya yao.